Na mtoka Lamu mpenzi mtazamaji tuelekee magharibi ya Pokot ambapo viongozi na wakazi katika kaunti ya Pokot magharibi wamekaribisha kutumwa kwa maafisa zaidi ya usalama eneo hilo ili kupiga jeki juhudi za kutokomeza utovu wa usalama katika kaunti hiyo ya West Pokot. Haya yanajiri baada ya vuta ni kuvute kati ya serikali na viongozi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakilalamikia kwamba kaunti hiyo ama kaunti yao imetengwa kwa kutoongezewa maafisa zaidi ya usalama. Grace Hati anaarifu zaidi kuhusu taarifa hiyo ya Pokot Magharibi. Wiki moja baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki kutangaza kutumwa kwa maafisa 205 wa usalama katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakaazi pamoja na viongozi wa eneo hilo wameelezea kufurahishwa na hatua hiyo. Maafisa hao wanaendelea na mafunzo katika eneo la Chester na wanatarajiwa kutumwa katika maeneo mbalimbali ya mpakani yaliyoathiriwa na ukosefu wa usalama. Akiwahutubia wakaazi, Gavana wa Pokot Magharibi Simon Kachapin alidokeza kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa katika kukabiliana na ujambazi na wizi wa mifugo katika eneo hilo. Nashukuru kwa sababu sasa tunajaribu kuimarisha usalama na vile kauli commissioner amesema wale NPR walikuwa deployed eneo hiyo, tunasafanya maendeleo ya kupatia hao maji. Sehemu hiyo ya Ombolion, sehemu hiyo ya Morita, tupatia wa security ya kutosha, watu wafanye economic activities, yale tulikuwa tunapigania uhuru. Watoto wetu wasome sehemu ya Chesego. Na ile recent events ambaye kamati ya bunge imetembelea hiyo, ile ya usalama, waziri Kindiki ametembelea sehemu hiyo, sisi tumetembelea, mimi niko na imani Januari. Ile nilikuwa nimeeleza professionals ya Lomuto kwamba lazima mashule hizo zifunguliwe. Maoni yake yaliungwa mkono na mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto ambaye alielezea kusikitishwa na jinsi utovu wa usalama umeathiri shughuli za masomo katika maeneo ya kaskazini mwa nchi. Na kuna mashule kadhaa ile ambaye for the last 2 years hakuna mtu amesoma. Watu wamehama. Mpaka watoto sasa wanahangaika, hakuna shule. Wale wa primary, wale wa chekechea, yari pre-unit school, wale wa secondary school, mpaka college ya TTI, mbaya kwa Jessicon. Yote ilimalizwa. Kwa upande wake kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okelo alisema kuwa maafisa hao 205 ambao kwa sasa wanaendelea na mafunzo watatumwa katika shule zilizoathiriwa na utovu wa usalama tarehe 8 Januari. Lazima kila shule itakuwa na NPR, kama namba ya chini itakuwa 5, na wataishi pale kwa shule. Serikali iko na mpango. Mheshimiwa waziri wetu alikuwa last week na sisi na alinipatia jukumu ya kuhakikisha nimempatia estimate ya ile mahitaji ya hizo mashule 7, 5 ikiwa upande wa Pokot Central na moja ikiwa Pokot West na moja iko upande ya Pokot North, na tayari nimeshafanya na nimeshatuma kwake, na hii wiki tunafuatilia kwa sababu lengo letu kufikia tarehe 8 ishu mashule zote zimeanza kazi na wanafunzi wamerudi kwa hizo mashule. Haya najiri baada ya waziri Kindiki mnamo Februari tarehe 13 mwaka huu kutangaza kaunti za Pokot Magharibi, Turkana, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu kuwa hatari, hatua ambayo ilisababisha kutumwa kwa maafisa wa usalama wa vikosi mbalimbali kukabiliana na wahalifu katika maeneo hayo. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.